Hii ni bunduki ya AR-15. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na FBI nchini Marekani, bunduki hii ya AR-15 ndiyo iliyotumiwa na mshambuliaji wa jaribio la kumuua Donald Trump, Bwana Thomas Matthew Crooks, mwenye umri wa miaka 20. Nchini Marekani, bunduki ya AR-15 ni bunduki ambayo ipo chini ya jamii ya silaha za kisasa za michezo, ambapo inajulikana zaidi kama MSR. Bunduki kama hizo inaelezwa kuwa hutumiwa zaidi katika mashindano na madhumuni ya uwindaji. Lakini zaidi bunduki hizi hutumika katika matumizi ya nyumbani ya kuimarisha ulinzi katika familia. Kwa mujibu wa chama cha biashara ya viwanda vya silaha za moto AR, mwanzoni ilijulikana kama Al-Malite kwa sababu ndio walikuwa wazalishaji wakuu wa bunduki hii miaka 1950. Inaelezwa kuwa baadaye Al-Malite iliuza hati na alama za kibiashara kwa kampuni ya uzalishaji ya Colt, ambapo inaelezwa kuwa ilikuwa ni mwaka 1959. Na hii ilikuwa ni baada ya jeshi kukataa muundo huo kwa niaba ya bunduki za M14. Inaelezwa tokea hapo kuna maboresho kadhaa ambayo imekuwa yakifanywa katika bunduki hii, na hivyo maboresho hayo imeifanya kuendana na wakati. Ni moja ya kundi la silaha ambazo zipo katika kundi la silaha za semi-automatiki. Bunduki ya AR-15 ni moja kati ya bunduki hatari. Na kwa nini bunduki hizi zinaelezwa kuwa ni hatari? Uhatari wa bunduki hii unatokana na kasi ya risasi ambayo inatoka katika bunduki, ambapo inaelezwa kuwa kasi ya risasi ni kasi ya mauti. Kulingana na gazeti la Washington Post la nchini Marekani, linaeleza kuwa kasi ambayo risasi kutoka katika bunduki ya AR-15 inakuwa nayo ni kasi ambayo risasi hiyo ingeweza kuvuka viwanja takribani 6 vya mpira wa miguu kwa muda wa sekunde. Kutokana na kasi ya risasi ambayo inatoka katika bunduki hii, inaelezwa kuwa ina uwezo wa kumuua mtu papo hapo baada ya kumgonga katika kiungo muhimu. Kwa maana hiyo, AR-15 inachukuliwa kuwa ni hatari zaidi kutokana na kiwango cha juu cha moto na uwezo mkubwa wa kuweza kukabili shambulio na kasi ilionayo. Lakini wengine wanadai kuwa risasi zinazofyatuliwa kutoka katika bunduki ya AR-15 usafiri karibu mara 3 ya kasi ya sauti na usababisha uharibifu zaidi katika mifupa ya viungo vya binadamu au mnyama. Tofauti na hapo, inaelezwa kuwa risasi zinazotoka katika bunduki hii zina uwezo mkubwa pia wa kuvunjika ndani ya mwili, na hivyo usababisha uharibifu mkubwa zaidi katika mwili wa binadamu. Kasi ambayo inakuwa katika risasi inayotoka katika bunduki ya AR-15 ni kasi kubwa na yenye ujazo, na pindi inapogonga katika mwili wa binadamu, sehemu ambayo imegongwa lazima ipasuke. Bunduki ya AR-15 hupiga risasi nyepesi na zenye kasi ambazo zinaweza kusababisha majeraha ya mfupa na tishu laini. Wapasuaji wanasema silaha hizo zinazalisha aina ile ile ya majeraha ambayo ni ya kutisha yanayoonekana katika uwanja wa vita. Daktari Jeremy Cannon wa chuo cha Pennsylvania nchini Marekani anasema majeraha katika eneo la kifua na tumbo yanayotokana na risasi zinazotoka katika bunduki hii yanaonekana kama vile bomu lililipuka katika eneo ambalo mwasiliwa anakuwa amepigwa risasi. Pindi risasi inapopiga mkononi ama mguuni, waathirika kama hao inaelezwa kuwa watahitaji upasuaji ili kuweza kurejea katika nafuu. Anasema baadhi wanapopigwa na risasi zinazotokana na bunduki hii hufanyiwa upasuaji wa kukatwa viungo ikiwa kuna maumivu makali kwenye kiungo ambacho kimeweza kuathirika. Daktari Martin kutoka chuo cha afya Oregon, yeye alisema kuwa kinachosababisha majeraha kutokana na bunduki hizi kuwa mabaya zaidi ni kwa sababu risasi zinazotoka katika bunduki hizi usafiri kwa haraka sana. Anasema pindi ambapo risasi hutua katika mwili wa binadamu, inatua katika kasi zaidi, tofauti na kasi iliyotoka nayo katika bunduki. Anasema hali hiyo hupelekea viungo vingi kuvunjwa na majeraha yanayotokana na risasi hizi huwa mapana zaidi. Hii ndio bunduki ya AR-15 ambayo inachunguzwa na FBI.